vipi, uko sawa, ni nini? Babe, nasikia kwenda washroom. Unataka kwenda washroom? So natafadhali sweetie fanya hivi usikawie, sababu unajua daktari alikuwa ametuambia tuharakiche tusikae sana. Sawa babe, enda tu pangange line, mimi niende washroom alafu nitakupata hapo. Natafadhali usikawie venye unakaaga tukiwa kwa nyumba. Ujue hapa tumekuja hospitali na daktari anataka kutuona haraka. Sawa sawa. Babe, nipangie tu line, 5 minutes nakuja. Hospitali iko very busy, sisi peke yetu. Sawa babe, 5 minutes. Nipangie tu line, okay. Kuje nikupate kwa line. Sawa. Okay, sawa. Kwani unaenda na wapi? Kwa sababu churu mzina kwaga na huku. Babe, kuna hizi zinajaanga sana. Naenda hizi niende tu haraka. Ah, sawa, kukuja. Sawa, wewe alakicha. Sawa babe. Haya. Hi. Ah. Hi. Jessie. Hi. How are you? Been long. How are you? Ukufiti, you're looking good, maze. Yeah, no, no, ingia gym kidogo. Kukipit kidogo. Hey, unakapua sana. Hey, it's been Mzungu a minute. Change. It's been how's a minute. Life? Our life is good. Mm-hmm. Siezi complain, maze. Hey, life iko tu poa. Wewe una Rebecca, yeah, with every passing day. How have you been? Kupambana tu. Kupambana. Hata sisi kupambana. Kupoa. Tunashukuru, maze. Gari ni yako? Yeah. Pia, uli upgrade. Huku ni hata na gari. This is life imekuwa. This is my second car. I just got it from Mombasa the other day. Ah. Hiyo nyingine iko garage. Ah, biashara ilisimama. So things are looking good for me. Wow, I can't complain. Tami niko tu. How's life? Eh, umekuaje mazee? It's been a minute. Yani tangu kungangana tu. Si unajua kawaida mambo ya life. Kungangana. Mm. Uko fit? Naona bado umemaintain. Otherwise, what are you doing around here? Ah, nimekuja kuleta mtu. Appointment kiasi. Si shughuli mob then turudi home. Ah, pole. Hata mimi nimekamchiki mtu. Ah, pole mazetu. Sijali Avare. Nimekutafuta nikakutafuta. Ni uliniambia umeenda washroom. Sasa daktari anatugojea, unajua tuko kwa line. Na sisi ndio next. Sasa ananiambia ni kuharakiche uende ushekiwe. Oh, okay. So this is Mike. My ex. Oh, your ex. Ni Kenya. More of a friend. Niaje Kenya. More of a friend. Me and Jess mazetu tumejuana from back in the day. We've had some good times. Oh. You're looking really nice. Yeah. Mazina, I appreciate mazina. Si unajua ka gym kidogo. Kukipit kidogo. Life siwezi complain. Kumiss. Sio kuniliko mazina. Pia mimi nimekumiss. We should catch up. Imagine sijaipata mtu ananipenda vile nilikuwa ananipenda. Kweli? Nimekuwa single. You're single? Wanaume huku nje kwa streets. Hakuna wanaume hapa nje. Huku nje nakatiwa na machali. They're not even genuine with me, but you ulikuwa mpoa. But see, you know you're the one who dumped me because of sijui ali flani nini. Hapana, hiyo by the way I'll apologize. So you sure was any less stress you what I cost you? Ah, yote nilikuwa mtoto, I didn't know what I wanted in life, but wewe I wouldn't mind. Nakumisingi sana. What? Mazalala nikatia huku tu hata mtu hata kuonyesha attention, mtu akutreat poa, but wewe vile ulikuwa unani treat. I won't mind you back in my life. Are you sure? Maybe tunaweza catch up leo jioni. Sure. We should catch up. When are you free? Leo jioni hata iko sawa. Leo jioni. Nitakubaia coffee. Ah, wewe unadupoa. Mtu anaofa coffee. Wewe ni msiara dupoa. Si nikukumiss. Mimi pia. Nimekumiss sana. Fanya hivi. Let's plan about grabbing that cup of coffee. Tunaweza pangana next week hivi. Leo inaweza kuwa ngumu kidogo because I'm here to see my wife alikuwa na deliver. So see, we'll catch up later. Umeniambia unaitwa Kenyanjui. Kenyanjui. Yeah, congratulations. Umepata kakijana ama kasichana? Ah, ni kasichana. Niko na kakijana. Okay. So second born ni kasichana. Congrats. Jesse, it was nice seeing you again. Yes. I hope to catch you later. Yes. So catch up later. Babe. Sigorede. Tende babe. Tufanya hivi. My wife to be say pregnant of course with expectations. Babe. So tufanya hivi. Washa hata mimi niende nimwangalia naendelea aje wewe sitogea baadaye. Babe na cheka. Babe cheka na pata hata zote ni chakupagia line daktari hata nimemlipa wewe huko sawa. Enda uangalie wewe ndio mgonjwa. Turus. Babe.